down will they oppress us down. Down. Now, one thing we won't allow is the leaders of this regime to treat us the same way the colonialists used to do. Yes. Bafaku Kwegda. Kwegda. Bafaku Kwegda. Kwegda. Tumu Nyaire. Nyaire. We will ensure in the next election all these leaders kuja down. Kuja wapi? Down. Kuja wapi? Down. Na watakuja hapa, they will be citizens na tutawasalimia kama our brothers and sisters because they are citizens kama sisi. Sio? Sio. Sio. Yeah. Ndiyo ama sivyo? Sivyo. Hello, Otis, unanisikia, Otis? Yes, ma'am. Niko kwa duka, niko kwa duka. Nishanunua mkate na maziwa. Ushanunua alafu? Nangoja change. Nangoja change. Nakuja tu sasa. Maandamano imenifunga hata naogopa. Unaogopa usiende huko. Siwezi fika huko kwa maandamano, mam. Sasa nataka uniambie wewe ni nani naangalia straight kwa TV mbele yako. Kwa TV? Nataka ujue huko kwa TV sasa hiyo TV. TV gani? Huko kwa Citizen KTN TV. Citizen KTN 9.